Sherehe ya utamaduni wafanyika katika shule ya Little Angels hapa Isiolo. Wanafunzi wa shule ya Little Angels hapa mjini Isiolo walionyesha umahiri wao kwa kuwatumbuiza wazazi na wageni kwa nyimbo za tamaduni za jamii ya Borana, Meru, Turkana, Agikuyu, Kamba na Kisomali katika siku ya utamaduni shuleni humo. Akizungumza na wanahabari, mwenyekiti mpya wa shule hiyo ya Little Angels, Salad Tutana, amezungumzia umuhimu wa kuhifadhi na kudumisha tamaduni za Kiafrika. Many students have passed through this school and some of them now they have ended up in big holidays. So it's a very school which is very nice in terms of inculcating the culture, inculcating the quality education. Today we are here, we celebrated the cultural day because as you know it's always a cosmopolitan town, and this school shows the real face of that. All the communities, all the children are represented in this school, and Little Angels is the face of that cosmopolitan population in this county. Kwa upande wake, meneja wa shule hiyo Victor Nyaribari amesema kutaundwa kituo cha utamaduni ambapo wanafunzi watapata fursa ya kujifunza kuhusiana na vyombo vya tamaduni za zamani ya jamii. Leo imekuwa ni siku ya furaha sana, maana tumekuwa na cultural day ambao tunaangalia umuhimu wa jamii, maana tunaishi kwa inchi ambayo iko na tunaishi jamii mbalimbali. Na kila jamii imejitambulisha kwa njia ya kimziki, vyakula, mavazi. Hivi vyote vikijumuishwa tunaviita cultural heritage. Na kwa sababu hii wanafunzi wetu tungetaka waweze kuelewa mazingira ambayo wanaishi, ambapo tunaishi na watu wanatoka kutoka kwa jamii mbalimbali, jinsi wanavyoishi, vyakula wanavyokula, na haya yote yanawasaidia hata katika masomo yao ya baadaye kuelewa mahala ambapo wametoka. Naye Bijen Mwangi ambaye ni mwanzilishi wa shule hiyo amehimiza shule zingine kuwafunza wanafunzi kuhusu utamaduni. Tumekuwa na tamasha mbalimbali za kimodern na zile za kitambo, na ningehimiza kila shule na mahali watoto wanasoma wafundishwe juu ya utamaduni. Na sisi yetu ni kuendeleza, every year tutakuwa na hii tamasha ndio tuweze kukuza talents. Dominic Otieno ambaye ni mwalimu mkuu Little Angels amesema tamasha hilo la utamaduni unalenga kuboresha utangamano miongoni mwa wanafunzi wanaosomea shuleni humo. We decided to start this program so that it can help our learners to learn more about their community. Again, our school, we have so many learners from different communities, so it has brought learners together and parents. We have learned so many things from each community, food, attires, all those things are norms and such things. So we really say this is a day that we'll never forget. It has brought so many things in our school that we didn't know, and we've seen parents are engaged, they are happy. Baada ya Dominic kuzungumza, Luke Mithika ambaye ni mzazi amesema sherehe ya aina hiyo inawapa fursa wanafunzi kufahamu utamaduni ya wazazi wao. Furahia siku ya leo kuona si masomo tu bali hata katika nyadhifa zingine wako sawa. Juzi wamekuwa national katika nyimbo na mambo yale mengine ambayo wanayoenda nayo mbele. Tunawa support. Na ningeomba hata the county government na wale wengine tusidi kuishika mikono, kwa sababu hii ndio shule ambayo tunayoiangalia katika Isiolo, no, Isiolo County, na tukiangalia katika Eastern, katika mitiani yote iko katika position ambayo tunajivunia kama county, na kila wakati inakuwa ni shule ambayo inayofanya bora na tunapenda kuona matokeo yake. Sidada sifte badane tarpendo yaleo yayo yamaka.
Nikiripotia runinga ya Wanso, langu jina ni Hussein Morangiriguyo, runinga ya Wanso ya kujuza na kukuburudisha.